ametolewa kutoka chini, and right now she owns something. Your Excellency, nataka kuleta neno fupi sana, neno la Mungu, na ningeomba Wow. Asante sana Mheshimiwa Rais. She is our image of compassion. Kutoka mahali ambapo tumetoka naye. JCMA. Mumefurahia. Sasa simpatie rais wetu ile nduru yetu inakuaga ya kashumbiri pale. In 1, 2, 3. Amen. Can you tell your neighbor it is our sermon time? Ask your neighbor, where is your Bible? Mwambie, if you have it, lift it up. Mwambie aseme, this is my Bible, the word of God, the light of my path, and the words of my salvation. I shall be taught, I shall hear the word of God, and it shall change me in Jesus' name. Nitachukua muda mfupi sana Mheshimiwa Rais, kwa sababu tunajua ya kwamba wewe pia ni mtu ambaye unapenda Mungu. Na siku ya leo, as we look at the Bible, I want to speak about answering the call of God. Ambia mwenzako, answering the call of God. Na sababu ambayo ilifanya Mheshimiwa Rais na washirika wa JCM na wageni wetu, when our president confirmed to me, kwa sababu rais ni mtu mzuri. Rais, nitakwambia kitu kizuri, nikwambie wewe ni mtu mzuri. Na watu wazuri hawapendwi sana. Na ndio unaona hata mimi sipendwi. Lakini hiyo hainishtui. Sipendwi sana, sana. Si wao wako na zaidi, lakini sana ni ya dunia. Na mtu mzuri anakuanga na wakati mgumu wa kueleza watu ni nini anachokifanya, hadi atakapokifanya kionekane kwa macho, na hiyo ni kawaida ya wanadamu. Lakini wakati nilikuwa najiuliza, mtu hujibu aje mwito wa Mungu? Answering the call of God, it involves a personal decision. Because God might be calling you, but you are not hearing his voice. And there is a problem when God is calling you and you are not adhering to the voice. Because if I did not listen to the voice of God and begin this beautiful temple today, the impact could not have been felt. Huo uzito haungesikika kama singesikiza sauti ya Mungu. Na ni vizuri kuanzia sisi wote, kila mtu ajifunze kusikiza sauti ya Mungu. Kwa sababu sote ambao tulio hapa, kuanzia rais mpaka yule mtu ambaye ni mdogo sana hapa kanisani, kila mtu aliumbwa afanyike kitu fulani katika ulimwengu huu. Tell your neighbor you are not here for nothing. Kama kuongelesha hili kanisa tumepeana ruhusa, unaweza hama kwa mtu ambaye ana kiburi ukaanisha na yule anaongea. Tukaikarani na murotara kwareria. Mwambie hujaumbika uwe bure. Mwambie you are supposed to become something. Ni wewe hautaki kuitikia mwito. Praise the name of the Lord. Na mimi huwa nasema kile ambacho mtu amefanyika leo, sema kile mtu ambacho amefanyika leo sio kwa ajali. Praise the name of the Lord. Kama ni rais wa Jamhuri ya Kenya, kuna watu wengi wangefanyika marais. Hata wewe unaweza kufanyika ukisikiza sauti. Yeye akasikiza sauti, and then he brought up a personal decision to conquer and become what he had in his ears. Wabunge tulio nao hapa ni watu walisikiza sauti ya Mungu na wakaanza vile ambavyo our brother Koge alitoka hapa. Mheshimiwa Rais, Koge ni number 17, hili kanisa anakaanga hapa. Na wakati alituambia alisikia anataka kuwa senator, nikamwambia mtu husikiza moyo wake. Chochote unaweza kufanyika,
lakini there is something we call answering that call. Na uambie mwenzako ambaye mmeketi karibu na yeye, ukisikia wivu kwa kile nimefanyika, hata wewe sikiza sauti ufanyike. Na umwambie sijakukemea, nimesema kwa upendo. Praise the name of the Lord. Kila mtu ufanyika kitu kulingana na kusikiza alichosikiza, and then you give out the self presentation, because if you don't give your self presentation to the calling, you cannot become. Huwezi simama hapa usemange gai by jioni nasikia kuoa. Without personal presentation huwezi pata bibi. Ni uanze oe, inaanzanga hivyo. Ndoa haianzagi na pesa vijana. Are we together vijana? Ndoa haianzagi na nini? Ndoa inaanzaga na we. Are we together? Hauwezi sikia ya kwamba unasema nataka kusikia kuweka biashara. There must be self presentation to the answering of the call. Lazima ujipatiane. Praise the name of the Lord. Lazima ufanye nini? Ujipatiane. Many people who are seated in this church are people who answered to a certain calling. Na ndio mimi hata ukiniambia nataka kusimama kiti na kuambiaga go and, si ni ukweli? Go and become. Mimi naona watu wengi wamefanyika waheshimiwa. Mheshimiwa Kongo alifanyika nikiwa pastor wake Gatundu. Nilimpaka mafuta, akaniambia nataka kufanyika. Nikamwambia go and become. Listen to the call and answer it. Nikampaka mafuta. Watu wote wakiingia na UDA, yeye aliingia na ya Kabogo. Kwa sababu when the calling comes, wakati mwito umekukubali, haijalishi utabebwa na nini, haijalishi utashikwa na nani, haijalishi utasukumwa na nani, lakini mwito ukikukubali, lazima utaingia katika hatima ya huo mwito. Praise the name of the Lord. Mimi Mheshimiwa Rais huwa sibishani na watu. Kila mtu akisema Kenya anataka, mimi nasemanga become. Kwa sababu kuna the answering of the call, and there is the being accepted by the call. Kuna watu dunia hii mwito hautawahi wakubali. And I'm so sorry Mheshimiwa Rais, hao wanajua I'm a life member of ODM party. Na ile shida ninakula ni kwa sababu Raila alituacha kwa mikono yako. Na hiyo ndio vita ambao tumekuwa nayo na Mheshimiwa Ishongwa na Mheshimiwa Kawanjiku, lakini tulisameheana. Sababu mimi nimemwambia baba ametuacha broad base, sasa mimi nisisumbulie. Na nikaambia washirika wangu, niliwaambia si kuambia. Mimi niliwaambia kila mtu ako kwenye yako, lakini mimi baba aliniacha wapi? Hata juzi nilikuwa nimeenda nyumbani kutembea kule Kango. Kwa sababu tuliachwa hapo. Na kuna watu dunia hii Mheshimiwa Rais, hata sisi tulijaribu tukiwa na huyu Sabina. Tulipandisha baba mlima. Lakini he did not answer to the call. I don't know if he did not answer or it is the call that never accepted him. Tukafika Batian. Tulipopanda Mount Kenya ikafika Batian, Sabina akanyoroka. Akakuja kama tumepitwa na sisi, tarehe ya kutangazwa uchaguzi. Sisi tu tukatulia, na nikaandika kwa Facebook yangu, nikaweka picha yako, nikakutia moyo uendelee. Alafu hapo chini nikaambiwa nyamaza. Si Kameme ulikuwa unampiga sana huko kwa, na nikasema Rais, ni kwa sababu ya hapo tulikuwa, lakini tulisameheana. Mheshimiwa Kawanjiko tulisameheana, Mheshimiwa Ishongwa hata nilikuwa kwake juzi na nikapewa mama chakula, tulisameheana, na sasa mimi nimeokoka katika jina la Yesu Kristo. I want to read in the book of John chapter 21 verse 15, alafu nimalizia hapo. Ambia mwenzako be ready when God is calling. Mwambie there is a purpose for your life. Mwambie unahitaji tu kusikia na wewe ujibu. Amen. Kitabu cha Yohana 21 mstari wa 15 verse 17. If you can project it on our big screen tafadhali. John chapter 21 verse 15 to 17. Hiyo ndio nitamaliza nayo, how to answer the call and what is needed from us. The Bible says, when they had finished eating, ambia jirani yako, before you talk to me,
Let us eat first. Mwambie Mheshimiwa Rais, watu wengi hapa wanasikianga lugha ya mama. Mwire utajaririe nitwambe tulie uria. The Bible says when they had finished eating, Jesus said to Simon Peter. This is a conversation between Jesus and Simon Peter. And mark you, these were the last days of Jesus Christ when he was about to be killed. And the Bible says Jesus wanted to know the love that was in Simon Peter, because Simon Peter used to tell Jesus that I love you. And the Bible says when Jesus and Simon finished eating, Jesus said to Simon Peter, and he called him by name, Simon, son of John, do you love me more than what we are doing? Do you love me more than we are eating? Wakati mwingine unapokula na mtu, muulize, kinaweza kuwa ndio chakula chako cha mwisho na yeye. Warembo, unapopelekwa out kuku itishwe na soda na chips, muulize, Kimani, muulize, unanipenda zaidi ya hivi? Inaweza kuwa siku ambayo umeitwa date, hiyo ndio siku yako ya mwisho kukula na wewe. Muulize, unanipenda zaidi ya hivi? Praise the name of the Lord. Ask them. Akamuuliza, do you love me more than this? Naye Simoni akamwambia, yes Lord, he said, you know that I love you. And Jesus said to him, if you love me, feed my lambs. Hebu tuipate kwa Kiswahili tafadhali. Akamuuliza Simoni, unanipenda? Biblia inasema wewe wanipenda kuliko hawa? Naye akamwambia, naam Bwana, wajua nakupenda. Akamwambia, lisha wanakondoo wangu. One of the signs that you have answered to the call, it is when you serve other people. It is when you serve other people. When you don't serve other people, waheshimiwa wetu, one way to measure your heart, one way to measure your love to Jesus Christ, if we confess that we are born again, one sign that you love Jesus Christ, it is when you will serve people who elected you wholeheartedly. Na Mheshimiwa Rais, mimi nikushukuru. Mimi nimezaliwa Baringo lakini kwetu ni Nakuru. Mimi nakushukuru, hata kama hatutakula ndio nikuulize kama unanipenda. Mimi nimekuwa nyumbani juzi na nimeona vile barabara ya kutoka Rironi kwenda kwetu Nakuru iko. Mimi hata usinipe kitu kingine, hiyo barabara ikikamilika nitakubeba na shuka, kwa sababu mimi ndio hulala barabarani Disemba, si ndio kweli? Na mimi nimetoka nyumbani nikaona vile, hata nikasimama mimi mwenyewe nikasimama nikaona vile hiyo barabara inatengenezwa. Kwanza pale kwetu ukienda Naivasha already hata miti zimeangushwa, na nikaambia Mungu sitaomba mambo mengi, lakini hii kazi ikamilike. And one day, Mheshimiwa Rais, ukiwa nyumbani after 2032 huko, kama umeketi nyumbani, utaangalia watu wakienda nyumbani bila jam, utaangalia Salga hakuna ajali, na utajiguza kifua useme, at my age I answered to the call. Praise the name of the Lord. I answered to the call. Watu wa Nyeri ninawaangalia siku hizi vile mko na maringo. Mkifika kwenu in 40 minutes, gojeeni. December tutaekania hapa na tugonge mate. Mwenye anafika nyumbani mbele atumie mwingine rao ngapi? Waiwa we Mofa mnu wa Nyeri, ati mnalinga mnafika Nyeri masaa machache. Nyinyi gojeeni. Yenu ni ya rain 6, yetu ni ya rain 30. Praise the name of the Lord. When you look back as a honorable member, you can tell I served and I listened and I answered to my call. Yesu akamwambia Simoni, kama unanipenda, lisha kondoo wangu. Jesus told him, serve
my people. Praise the name of the Lord. If we have actually listened and answered to the call, it is when we will serve our people. And that is why in this church, my first thing to do, it is to serve these people. When they are not at peace, I'm not at peace. When they are sick, I'm not well. Because one way to know that someone has answered to the call, it is when you serve the people. Praise the name of the Lord. Verse 16, it says, akamwambia tena mara ya pili, uliza mlie keti na yeye, nitakuuliza tena kama unanipenda. Mara ya pili akamuuliza, Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndio Bwana, wewe wajua kuwa na kupenda. Mara ya pili akamwambia, kama unanipenda, chunga kondoo wangu. Cha kwanza ni lisha kondoo wangu. La pili, chunga kondoo wangu. Hiyo ni kazi ya pili. The second way to know that you have answered to a call, it is when you will protect someone. It is when you will protect someone. Praise the name of the Lord. Mimi nashukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu, na ndio nimesema nitasema mbele hawa watu wote, wewe ni mtu mzuri. Wakati nilitoka kuzika yule kijana ambaye aliuliwa town, Gen Z anaitwa Boniface, nilichukua hatua na nikakupata kwa ofisi. Na ukaniambia sitawahi sikia tena kijana hii Kenya amepigwa risasi tena. Na ukaniambia instead utatafuta kitu ambacho vijana watafanya. Na hatu kukaa sana, ukazindua Nyota. Mimi nakuomba Mheshimiwa Rais, hiyo pesa Nyota wanapewa sio kidogo. Na usiambiwe ni kidogo. Wale wanasema ni kidogo ni wale wako nazo. Mimi hapa niko na wale hawana hata hiyo shilingi moja. Huyo msichana ambaye umeelezwa wa Gatundu, ako hapa anakaanga hapa. Anaweza tokea hapa tu rais amuone. Huyo msichana hananga mikono. Na alipewa Nyota, hii ilikuwa Kasarani. Nilikuwa nimemwekea kaduka mbeleni pale Gatundu wa Mwangi, Kamwangi. Sasa zile pesa ulimpatia huyu. Saa hii Mheshimiwa Rais, nilirudi kwa duka yake and we have expanded her shop. Hiyo pesa ni kidogo kwa wale wako nazo, lakini kwake ni mwanzo mwema ulimpatia. Mungu akubariki Rais wa Jamhuri ya Kenya. May God bless you. Alifurahi sana, akaniambia nimepewa Nyota na nimeambiwa niendee hizo zingine. Sasa anakuja the second round. Sasa the second round, huyu tukikaka hapa utaona vijana. Uhoro. Unajua sisi wanaume kuna vile tukijua bibi yako na pesa huwa tunanyenyekea kidogo. Kuna mzee aliambiwa na bibi yake, umeniambia niende, umenifukuza kwa nyumba yako, sawa na mimi nitaenda. Simu ya bibi ikalia. Bibi akasema, hello, yes dad, ati umeniwekea milioni 2 kwa account yangu. Thanks dad, I was in a need. Bibi simu ikakatwa, bwana akamuuliza, umetaja pesa? Bibi akamwambia, baba yangu ameniwekea milioni 2, lakini kwa sababu umesema nichukue nguo, wacha nichukue nguo kama ambavyo umesema. Bwana akamwambia, nyinyi wa mama, nyinyi hamjuagi jokes. Nimekwambia uchukue nguo ulete nikufulie. Because praise the name of the Lord. Sasa ambia mwenzako, linda kondoo zangu. Sasa Mheshimiwa Rais, hata kama hujafanya mambo mengi, umelisha hiyo kondoo na umeilinda kutokana na ufukara. Kile kizuri kisemekane ni kizuri. Praise the name of the Lord. And finally, verse 17. Mara ya mwisho ndio hii akamwambia, mara ya ngapi? Jifunze kuulizanga mtu mara. Na ndio maana na sisi tunasherehekea mwaka. Na ndio maana Utatu Mtakatifu ni. Akamuuliza mara ya 3, Simoni wa Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alimuuliza mara ya 3. Praise the name of the Lord. Akajiuliza, kwani mara ya kwanza hajaelewa, mara ya pili hajaelewa, lakini Yesu hupenda hakikisho. Tafadhali wale ambao tumeitwa na mwito kuongoza katika serikali,
kuongoza kanisa kama hili, tukubali kuulizwa swali mara ya ngapi ili tunajibu vizuri. Mheshimiwa Keng'ara, nikikuja nikuulize, nitapata taa ya sora? Uniambie, nikuulize tena, sora itapatikana? Mara ya mwisho nikuulize, taa iko? Usikasirike. Maswali nafaa kuulizwa mara. Si umesikia nimeuliza rais mara ngapi? Barabara ya Nakuru itaisha, akasema barabara inaendelea, akasema barabara utakuja kuifungua ikikamilika. Kama rais anafaa kuniambia itakamilika, kwa sababu swali inafaa kuulizwa mara ngapi? Hata wewe ukiingia kwa nyumba yako uone viatu size 44 na wewe unavaa size 28, usiingie, ulizia kwa mlango mara ngapi? Mama Wamboi, huko kuna mtu? Na uulize mara ya pili, umesema hakuna mtu, na mara ya tatu umuulize kweli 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 kabisa, kweli hakuna mtu? Akwambie hakuna mtu, ingia, ni mjomba wangu, ametembea wapi? Kwa sababu wewe kiatu yako ni 24 na umepata 44, kwa nini? Kwa mlango. Uliza mara tatu ndio ufanye nini? Uingie. Hata tukiingia katika uchaguzi, wale watakuja tuwaulize mara, siulize moja unyamaze, uliza mara tatu. Akauliza mara ya tatu, yule akahuzunika, akamwambia Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kwamba na kupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo wangu. Kwa hivyo wananchi tunaoongoza kanisani, serikalini, wanafaa number 1 waanze na kukula. Lisha kondoo. Wakishiba walale, walindwe. Wakishiba walale, wafanye nini? Walindwe. Halafu wakiamuka kutoka usingizi tena walishwe. Rais, make sure kabla miaka yako iishe, hawa watu umewalisha, wamelala umewalinda, na wakiamuka tena uwalishe. Praise the name of the Lord. And that is how you'll have been answered the call. When you answer the call, God will give you a long life. Because Simon Peter saw and became what God and Jesus said that he will become. How to answer a call. Sitaelezea. Number 1, listen and seek. Sikiza na utafute. Praise the name of the Lord. Sikiza na ufanye nini? Na utafute. Kama utasikiza na hautatafuta, hautapata. Number 2, surrender and sacrifice. Surrender yourself to the call and sacrifice for the call. And number 3, active obedience. You have to be obedient to the call. If you don't become obedient to the call will fight back. And 5, number 4, personal courage over fear and intimidation. When you know that you have an answer, a call to answer, don't fear anything. Don't be intimidated by anything. Mheshimiwa Rais, don't have fear. Carry your personal courage like what David did. Wakati Daudi alienda kupigana vita, ndugu zake walimwambia, wachana na hii mambo, wewe tunajua ni kijana mdogo, umekuja kujionea vita. Naye Daudi akawaambia, wakati hamuku wako mimi niliua simba. Wakati niliwako hamuku wako nilinyang'anya kondoo wa baba, hakuuliwa na simba. Kwa hivyo mnanikataza ku face the giant, kile kitu hamjui, there is another giant in me. Praise the name of the Lord. Rais, fanyia watu kazi. Ile siku utaulizwa, you are facing the giant, waambie wakati hamuku wako nilifufua shaa. Wakati hamuku wako nyota ikakuja. Wakati hamuku wako barabara zikajengwa. Wakati hamuku wako Talanta Stadium haifichiki. Talanta Stadium sio maharagwe, ni kitu inaonekana. Utawaambia, nyinyi mnaongea hivyo, wakati hamuku wako niliua simba. Kwa hivyo nyinyi mnaona giant, lakini giant imelala hapa. Na wakati watakubali uingie katika uwanja, you will become victorious, because when you have killed a giant, when you have killed a lion, what you see in front of you cannot overcome you. You will overcome it, kill it, and put it down in Jesus' name. Tell your neighbor, answer your call. Mwambie, answer your call. Tell your neighbor, there is a giant in me. Mwambie, don't block me from fighting. There is a giant in me. There is a time I answered my
my call. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Put your hands together and celebrate Jesus. Amen. Put your hands together and celebrate Jesus.